Yes, watu wangu wa nguvu, kuna story ambayo pia nimeiona kwenye mtandao wa kijamii sana ukitrend sana sasa hivi. Ni story kumuhusu mwanadada fulani ambaye alikuwa anafanya kazi maeneo za Gulf huko. Kwa majina anaitwa kwamba anaitwa Florence Wajiru. Inasemekana kwamba Florence Wajiru alitoka tunasema wanaitwa Kemboi, alitoka maeneo ambayo alikuwa anafanya kazi na akaamua sasa kutoka kwenda kuishi nje, unajua. Alafu inasemekana kwamba walikuwa naishi, alafu walikuwa naishi, yani wa Kenya walikuwa naishi pamoja hivi. Alafu wakatoka kwenda kwenye party fulani, yani kwenye yani kujiburudisha tu, si ndio? Alafu inasemekana kwamba baada ya hapo walitoka na kurudi nyumbani. Aliporudi yani pale ambao walikuwa naishi, unajua Kemboi walikuwa naishi peke yao. Inasemekana kwamba baadaye hapa hakuwa anasikia vizuri, alafu kuna clip yake pia ilikuwa inaenda viral sana, yani akipanguzwa hivi na alikuwa yani amechoka kabisa na amelala, yani amejilaza ile aizi amka kabisa. Baada ya hapo ni kwamba alifariki. Katika postmortem ambayo imefanywa pale maeneo za Saudi, inasemekana kwamba alikuwa amewekewa sumu kwenye kinywaji ambayo alikunywa pale kwenye chumba cha burudani ambao walikuwa umeenda wa Kenya. Aha, lawama, yani kidole cha lawama inawekewa wale marafiki zake ambao walikuwa na yeye pale kwenye maeneo za burudani. Inasemekana kwamba kwa wale marafiki zake ambao walikuwa na yeye pale, inasemekana kwamba kuna mmoja wao alimwekea sumu. Imeleta gumzo sana, yani imezua gumzo sana pale kwenye mtandao wa kijamii, sana sana Facebook. Kila mtu akitoa hisia yake kuhusiana na hiyo kitendo cha mmoja wao kumwekea sumu Florence Wajiru. Tunatumai kwamba familia yake bado haijapatikana, ila tungependa kufahamu, yani kuelezea, yani kama kuna yule ambaye anafahamu Florence ama anafahamu familia yake, iwaeleze kwamba mwanao Florence Wajiru ameaga dunia. Aha, ni uchungu sana kwenye familia. Tunaomba yani tunawapigia pole kwa sababu ni msiba mkubwa sana. Story yake by the way imeleta yani imeleta gumzo sana kwenye mtandao wa Facebook, sana sana wa Kenya wakinyoshea kidole cha lawama wale marafiki zake ambao walienda naye kwenye chumba cha burudani, yani kupata kujiburudisha . Aha, tuambie kwenye comment section maoni yako ni yapi kuhusiana na story ya wa Kenya kuwekewa lawama, yani kulegezewa yani mkono wa lawama kuhusiana na kifo cha Florence Wajiru. Tuambie kwenye comment section hapo.